Maandiko yanasema. Yanasemaje? Akawaambia wote. Akawaambia wote. Mtu yeyote akitaka kunifuata. Unasikia? Ehe. Mtu yeyote. Ehe, mtu yeyote akitaka kumfuata Yesu. Akitaka kunifuata. Ehe. Na ajikane mwenyewe. Unaona kwanza maraka ujikatae. Unajua kujikataa? Ujikatae. Kwamba mimi si kitu. Mimi hapa si mali yangu. Mimi mwenyewe manake manake si mali yangu mimi mwenyewe. Yesu au mimi ni mali ya Yesu. Manake wewe mwenyewe usione kama una sehemu, bali Yesu awe sehemu ya maisha yako. Ajitwike msalaba wake. Kwanza ufanye nini? Ujikane mwenyewe. Ujikane mwenyewe nafsi yako mahali pengine amesema. Alafu sasa uchukue kama msalaba kako. Uchukue nini? Msalaba wako. Unaelewa msalaba wako? Kila mtu ana msalaba wake. Kule duniani ulikuwa na maisha uliokuwa unaishi ndio msalaba wako. Umeokoka ulikuwa na watoto 12 ndio msalaba wako. Ulikuwa unakula kwa kubahatisha ndio msalaba wako huo. Umasikini ndio msalaba wako. Unataka sasa ujitwike, sio uache, ujitwike kwanza. Alafu ufanye nini? Umfuate Yesu kwa sababu kuna maana unafanya nini? Kuna maana anakupeleka. Hebu endelea. Ajitwike msalaba wake kila siku. Unaona? Sio kila siku, sio siku nyingine uweke chini. Yaani sasa unataka ukifika mahali pagumu unataka kuweka msalaba chini. Uweke msalaba chini. Ujitwike. Ndio msalaba wako. Unataka ufikishe Calvary. Sio, unanielewa hoja, nielewa vizuri. Tunapookoka, maana yake kila mtu amepewa msalaba. Unataka upeleke wapi? Calvary. Ukiufikisha Calvary. Yaani ukishaufikisha Calvary hapa. Yesu akisha kupokea. Yaani kule unakoendelea ndio ukisema sio mimi, ndio ile sio mimi ninaishi. Bali ni Kristo ndani mwangu. Umenielewa vizuri? Maana hapo sasa ujitabishi kwa chochote. Mzigo sasa umekuwa mwepesi. Umenielewa vizuri? Mzigo wa Yesu umekuwa nini? Mwepesi. Hata huo msalaba unaobeba sisi tulisha kusaidia, tumeupunguza uzito. Kuna mambo ambayo wewe ulikuwa upitie. Lakini sisi tumefanya kwa ajili yako ili wewe usije ukamkimbia Bwana.